Wale wandugu wanaokuja majumbani mwetu tusiwanyanyase. Tusiwanyanyase. Unanisikia? Kutunza mama asiyekuwa wa kwako, kovu ndio uko hapo. Maana hapo ndio wengi wanashindwa. Taza maneno, mama kwe, kwani mimi naachia tu mimi. Unataka kufukuza yule mama wa mke wako au mama wa mume wako. Anamtengenezea mazingira, mtu anakimbia. Yaani mtu akija malangoni mwetu ajisikia amefika kwa watu waliokoka. Alafu sasa kama una nafasi, usiishi tu kama ndege wa angani. Uishi hata na mtu mmoja au wa pili. Sina maana nyewe ndio mnaanza maisha, nazungumza wale watu wazima. Yaani uwe na mtu hata wawili watatu uwasaidie. Sio wewe mwenyewe tu. Hapana, mbingu iko, utaingieje? Taendaje mbinguni? Uwe na hasa jamii yetu ya Kiafrika. Watu wanaohitaji msaada ni wengi, wana ndugu zetu wanani. Usiwe tu wewe tu hivi binafsi. Wewe gate la mbinguni litakushinda. Uendi. Mbingu tunaoenda au kanyagi. Na kuvunja moyo leo. Na ukanyagi mpaka utengeneze. Na kama una uwezo basi wasaidie hata watu kwa mbali. Yaani wale jamii ya ndugu zako wale. Sizungumzi watu, jamii ya ndugu zako wanaokuzunguka wasikie tunaye mtu kwenye familia ameokoka, anaweza kutusaidia. Hiki jambo sikuwa nimelipanga, lakini nasikia kusema maneno haya. Jamani, nawaomba sana tuhudumie watu. Hata kama unashindwa kukaa naye basi support kule, support. Huwa unapofanya vizuri kwenye familia, wale watu wanakutamkia mema. Yako maombi hata wapagani jamani yanajibiwaga na Mungu. Nyie mnafikiri ni watu waliokoka tu? Mapagani kabisa hao mnawafahamu. Anasema Mungu mtunze. Nikienda kuosha gari pale, kuna vitoto vinapita kuuza karanga. Hata jana kilipita kimeenda kusafiri. Vinauza karanga. Sasa mimi najisikia huruma sana. Nikimpa chochote karanga naambia hapana, sipokei. Nenda nao. Nasema Mungu akubariki. Kuna kamoja jana nikuta, "Sasa nitakuja kanisani kwa nakufahamu. Wewe ni mchungaji. Unasalisha pale. Ila kesho nakuja kanisani." Kaliniahidi hivyo. Sisi Waswahili wa Tanzania tuna madhabahu nyingi sana zimetuzunguka. Nyinyi wenye nafasi, mimi nawaambia kwa jina la Yesu, wahudumieni watu. Nyinyi wenye nafasi, sina maana kwamba zinachezewa. Wekezeni kwenye mali sio haribika. Wekezeni. Shika hata kamoja kwenye familia. Kwenye mwaka huu wa ushindi, shika hata kamoja, kafikishe mbali. Tafuta vitoto sio vya shangazi kule, katafute. Kako kijijini kule, kana mambo magumu. Hata nyinyi vijana kama una nafasi kubwa, tafuta beba mwingine kule nyumbani. Hata kama utahudumia, kahudumieni watu. Yaani mfereji wa fedha unaposogea kwako, Mungu alivyoomba kwa watu waliokoka, huo sio wa kwako peke yako. Wanatakiwa watu wengine wachote maji kwenye huo mfereji. Na ndio maana tunapoteza kuwa na maisha yetu mengine yanakuwa yana channel ya Mungu. Msiwe tu wenyewe tu na kawigo kenu, wewe nani, mmejizungushia, mnakula wenyewe, mnajibariki wenyewe, hamna mifereji. Sisi Ukristo wetu hauko hivyo. Lazima Mungu akikutokea ni maneno magumu, lakini ndivyo hivyo. Na kuna baraka sana kwenye maisha haya. Jamani, baraka sio mali tu, amani na utulivu na afya ili uendelee kukaa. Kwa sababu Mungu anakuacha ukae kwa sababu una faida na watu wengine. Sasa ukiwa wewe mwenyewe tu kama ndege wa angani, hapana. Fanya kwa uwezo wako, wabariki watu wengine.